Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you have not subscribed down there my YouTube channel, please nakuomba ukaweze kusubscribe ili ukaweze kupata video ambazo nitaweza kuletea hapo mbeleni. This is Nairobi, the place where you give so much relationship to your boyfriend or to your girlfriend. You see? Na after siku refu ama siku mingi una date msichana ama msichana una date kijana, na after siku mingi hapo hivyo marrying certificate inapoa kwa different persons. So this is Nairobi, unafaa ukae nganga, unafaa ukae chonjo kama jonjo, you see. Yani ni relationships za Nairobi haziaminiki. Watu wengi ni wazuri, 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 lakini matendo yao, wa?